Aya. Hata sasa nipike haka kaugali. Na hiyo tumaji tutanitosha kweni. Lakini zitanitosha, niko peke yangu. Acha nipike haka kaugali. Kakae chonjo. Aya. Kaugali jiyo makatanitosha. Na hii maji inanirukia. Unga kwani itakuwa kidogo. Kujua budget imekuwa mbaya. Haka kaharufu kako sawa kabisa. Ya inaonekana ni soft Simon anapika ugali. Ama ni nani? Acha niingie bwana. Ai, na kama toka naelekea kuisha huko kaunga kakae kando, unajua kaunga bado ni ka next week. Kabisa hii kitu inaelekea kuwa chonjo. Kakaanuka vizuri haka. Softy! Sama ya ugali kuunuka vizuri. Awe naona kuja tu masaya ranchu wewe. Awe apana wewe, hii ugali likuwa yangu peke yangu wewe. Ay man, hii ugali kubwa hivi. Kwani unakula yote? Apana najua wewe ungeniambia unakuja mgeni ni hesabu. Sasa unaona unakuja saa ya ugali tu imesha hiva. Ay apana, mzee, si ucheki. Hii kitu ni kubwa. Enda kwaza uzurure hafu, kuja hika ugali najua nikadona. Unaona venye saa hivi kumeharibika ni mambo ya corona wewe. Ya apana, corona nini siye. Mi sijakuja na corona. Apana. Utakata hapo slice. Cheza chini bro. Na usizo wewe, ukujale saa mwingine, na kwanza umejua aje napika ugali saa hii. Si nikao kaharufu man. Kwa next time natoa harufu ya ugali yangu wewe. Siwezi kubali tena. Acha basi nitoe uende tuende nayo huko kwa nyumba. Na unajua usizo wewe saa. Sawa. Mwabe nikanitoshana na nika mtu mmoja afu unakuja tu kutembea saa hii. Ai man, hii ugali ni kubwa. Hii ugali ni kubwa. Sipatikia hapa niende. Sikwazo uende hivyo nikuje nikufuate nyuma. Yes, asi unaona kama sitakuja si uende nikufuate nyuma. Ah, leta ndaishika. Oh, shika basi. Na usizoe kubeba ugali wewe. Eh. Wewe acha nikufuate nyuma wewe kwanza. Twende. Acha kuyuko. Ngoja si nienzi tunatoa, si utulize. Twende. Twende kwa nyumba kwanza. Sawa. Naanguka. Mbe ugali iko tamu hapa. Mbe nieke hii ugali hapa hivi. Kena katika hiyo nini mbaka huko. Jamaa baize jamaa. Nga ugali niko sawa buwa. Tamaliza bado. Mwanga ugana nikuwa mpila uzuri. Wana kona experience. Hata kana kona experience ya tuya para tambua. Kula kila kitu. Hata m... Gali kwani ilikuwa sali ya mingi kidogo hadu. Wewe masaini nini wewe mbaya? Iko wapi ugali wewe?
Asiniliona ukuji mboga inakaa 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 nikaona. Ngoja kidogo ati ati mboga inakaa. Siniwekwambia ukae hapo nikuje na mboga. Nini hata inakusumbua wewe? Sasa niliona njaa inanikaisha na yule nimeshamaliza ugali. Ugali ukakula ugali yote nilikuwa nimekwambia hata mimi niko na njaa sasa umekula ugali afu mboga sasa nitakula nini? Aisa yo, isi yo ni meka hapa mboga. Mboga yote niko nimeka hapa, mboga niko kia hapa kwa nini? Niweka hapa mboga. Hapana wewe mbona unakula ugali yote na huku niambia wewe kwanza nini kila kusumbua wewe? Si ni njaa. Sasa ningefanya nini? Mbona unakula ugali yote? Aka mboga hapa. Hapana wewe mboga hapa, siwezi weka hapo mboga wewe. Wewe mbona kwanza utoka huku wewe, kwa itabidi sasa utoke huko. Eh? Itabidi wewe utoke huku, sasa wewe nini kila kusumbua wewe? Ya. Ah, gai. Babe. Sit down. Yes. Kwani mshakula lunch na sijakula? Hujakula? Aka hapa hivi nini? Babe. Oh, tushakula babe. Ndio najaribu kusema tushakula lakini mboga ndio tulikuwa tunataka. Mboga zimekuwa mingi sana tukasema tutakula baadaye. Mlikula ugali bila? Acha ni mboga. Wewe acha ujinga wewe, acha ujinga wewe. Utakuonga. Mboga. Oh, mboga. Acha babe aone. Kiasi. Simuona ni mboga. Cabbage bila? Oh, nyanya. Oh, tunapikaga hivyo. Bila kitunguu. Oh, tunapikaga hivyo babe. Life gani hii? Ni hivyo. Okay, babe. Aeka babe. Sote mimi niende tupatane siku nyingine. Oh, nataka kwenda utupatane siku nyingine. Tutapatana tu. Oh, sawa babe, basi. Hata tukipatana hiyo siku nyingine, sawa basi acha tu niweke yuga. Na huko kwako ni nini naweza kuja nikule? Cuz kila wakati napatanga ushakula, kila wakati you don't. Next time babe nitakucount. Twende tu nikusindikishe. Twende tu nikusindikishe. Okay. Umeacha umeenda na mboga. Oh, hata niko nimesahau. Hey babe. Oh babe. Wewe ni kuwa wewe utakuwa wewe. Twende. Acha kucheza na mimi. Gosh. Oh twende. Hey. Nyama mbiga. Na nyanya, nyama tena. Na mayai. Hey mayai. Tenye kiapa. Yo. Wana napika huu jamani mbaya aje. Naweza juma ulimi bwana. Acha niweke hii kanini kidogo. Ai ai ai. Like next time nakakisha nimekucount food, si ndio? So wewe hakikisha. Hivyo ndivyo wao usema. Ah, siwezi kupromise. Kwanza hata nimeku. Unajua hata ah, sita. Sasa nimepata na by the wenyewe. Eh? Ndio mbona umekonda hivi? Ah, sita tu. Unajua mimi. Unapanga ugali na cabbage za white. Lakini nyanya hata uwezi afford ten bob ya nyanya. Lakini unajua sita mimi nimeona. Hata bob ya kitunguu. Nimeona. Hebu kwanza fanya aje sita? Wewe mwenyewe wewe uko na pesa. Unapelekanga wapi? Mimi hata nakuwa na pesa sita. So tufanye aje? Wewe kwanza acha. Pesa ni za warembo, si ndio? Eh, ah, sita tu pesa si ni zako. Unajua kila kitu yako mimi ninakuwa nimekupromise. So wewe fanya aje kwanza? Wewe enda tu hivyo. Ah, mimi acha kwa nirudi hivyo niangalie. Unajua nimeacha hiyo nyumba yako kama jangaliwa. Hata kama huna maendeleo kwa nyumba, jaribu kukula vizuri. Sita. Bas acha ni akili sawa basi tutaonane. Acha kwa niangalie nyumba afu tutaongea, si ndio? Sawa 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 sita. Ah, roja mas, sitaki urafiki wako wewe. Ah.